mtu amekuwa zile za na sina sabuni na maji baridi and then unapata pengo wako hapo hivyo demo wako kambo anakuja slip over tena kwa zile za bebe utanichemshia maji ati hii shawa yako iko na maji moto. Failure. No wonder siku hizi unapata ukipita korido za mademu zinanuka kuoza. Juu wanaosha na maji moto na sabuni. So it is totally yuck. What's up my people, welcome back to our channel. It's your boy JP and kama kawaida we do it the 254 way. I'll see you. Unacheki nimekam kurealize TikTok Kenya is the best therapy ever. Try this. Siku umeboeka, ena tu TikTok. Uscroll. Maze kama uko TikTok, uwezi boeka. TikTok inakuanga so funny. Time una pesa, inakuletea reels za pesa. Time uko heartbreak, inakuletea videos za heartbreak. Sijui ina sensing yaje. Unacheki, time unakuanga na pesa, inakuletea ma online business. Scam tupu. So manze, today we gonna do it in a different way. Tunaenda kureact kwa ma TikTok videos hapo hivyo to promote pia TikTokers au sio. So to start us off, lei teacher Cillah. Aki nimependa content za Umoti man. Umoti mimi angenifunza. Wala saizi ningekuwa mbali. Saizi ningekuwa tu napiga mashow sijui wapi manze. Majuu hadi amngekuwa mnaniona hapa hivi saizi ningekuwa mbali. So guys, to start us off ni teacher Cillah. First thing first ni kumfollow hapo hivyo kwa channel yake ya YouTube na pia TikTok na Instagram na kila mahali tunampromote. Au sio? Yes, let's check out the video. Yo. Nice. Manze, odem ni Bianca. Future Bianca ni huyu. Manze, wata kwa rapa mingine mgali. And then, oh boy, uyo ni Future Tipsy G. Apo na sijadanganya, oh boy atakuwa international. Na kama unajua jina oh boy, niambia hapo hivyo kwa comment section. Apo chini, type jina oh boy. Siji, anaezakaa Jose, mduka huyo. Manze, kwani, mbona mna complain? Ma generation P wanateta sana. Kwani sisi tulifunzwa na military? Kwani sisi tulifunzwa na NYS? Nakwambia sisi kama ma Gen Z, of course hizi ni vitu tumezoea, tulikuwa class vitu kama hizi. Mimi sioni kitu kingine mpya hapa hivi. Kwani generation P nini mlifunzwa na KDF? And then kuna umse amefanya hii video. The same beat. Ya hii video ya teacher Cillah. Anaitwa Elisha wa Chocha. Umse amefanya na itwa teta natoka senali sitabeba kikombe. Wallahi umse alinimaliza. Baze big ups ivo to wa Chocha hapo ivo ulichocha Arsenal mbaya mbovu. But then adi awaezi beba. Anyway, let's check out another video ya teacher Cillah in the next slide. Those drops when they drop on your panty. When they drop on your panty, why are you smelling? Those drops of susu when they drop on your panty, you smell bad. You smell? Bad. Yes, and girls are not supposed to smell bad. Susu. Yes. Yes, you're supposed to wash. So you're not supposed to wash using
So you just wash using water. So na disugua na na masabuni you get sick. Sawa sawa. Mtu amesema unaosha na maji baridi. Was that really necessary? Was that really necessary? Easy topics, manze. I really find them so nice. Like single parent dad ana struggle kulea daughters wake. Like I feel like teachers unafaa kukua na 10 minutes just to teach such topics, manze. Huh? Na ishule masomo ni deadly deadly. Hey, vitu ni ngori ishule. Topic ya ishule ni noma wala. Mtu amekuwa zile za na sina sabuni. Na maji baridi. And then unapata peng wako hapo hivyo demu wako kambo anakuja slip over tena kwa zile za bebe utanichemshia maji. Ati hii shawa yako iko na maji moto. Failure. No wonder siku hizi unapata ukipita korido za madem zinanuka kuoza. Juu wanaosha na maji moto na sabuni. So it is totally yuck. Inanuka kitu haiko. Yani inaka vibaya. But no wonder I like Uganda. Unacheki Uganda, topic skizi. Wanafunzwa na aunties zao. Ha? Wanafunzwa how to bring up a girl. Wakiwa wadogo. Wanafunzwa vitu kaa hizi. And then, I'm just happy, a class 3-year-old child, anajua kitu kaa hii. Kuna dem fulani hapo ivoka mpo. Surely, you should learn from this young lady. Inafaa kuosha na maji baridi. Anyway, main points to kisonga. Let's go to another video in the next slide. Teachers, try as much as possible to show your learners. Try to show them as much love as you can. Love them with all your heart. Don't care maybe what the parent told you or what this learner did to you, but try as much as possible to love this learner. Why? Because this might be the only place this learner is receiving the love. Yeah. The love that you're giving them. So just change a life. Change a life. Change a life. Actually, that's the greatest advice ever. That's the greatest advice ever, I'm telling you. Because before, teaching was a noble profession. Nowadays, teachers are after salaries. No, unapata teaching profession, it has all jacket, I don't know what. Kuna majambazi hapo kwa teaching, kuna wezi, kuna sijui nini. And actually, teaching profession and police, maze. No, it's not like before. It's no longer noble, maze. Huh? Unapata squeezy, adi. Mode anakatia student surely. Hmm? Mwalimu anakatia je mtoto. Huh? It shouldn't be that way, guys. Huh? Mwalimu anafaa kuwa that anafaa kuwa na that compassion art. Huh? Yenye parent akona, because unapata maybe mtoto aweze approach mzazi but anaweza approach mwalimu. So teachers should have that compassionate art, manze, kama parent. Huh? You get it? And then before, teaching is just not all about class, manze. Enzi za kitambo, walimu wadi walikuwa napewa MC kwa rambe, kwa events, ha? Kwa matanga. Walimu ndo walikuwa ngama MC, because walikuwa watu wenye wamekuwa valued sana. But then, siku hizi, unapata hadi, walimu hawezi pewa chance kubonga church, utabonga aje na umeingia kawa weni mlevi church. Utapewa mic aje uonge. You don't deserve it, ha? Hawezi kukupea. So manze, teachers, these guys should just style up, manze. Big ups, teacher Cillah, manze. Your advice ilikuwa ngori. Mwenye sikio, afanya nini? Na mwenye whatever, afanya nini? If you do, manze. Sasa? Ukilala na pad unakuwa pregnant. So maybe ukilala na pad you don't become pregnant. Hiyo mtafunzo mkiwa wakubwa. Hiyo mtafunzo mkiwa wakubwa. But this one is for girls. So ukiona hii, simuona washrooms za big girls ziko na hizo beans za kuweka hizi vitu.
because you're not supposed to throw it just anywhere. Sawa. So this one is for guns. When you become a big gun, you start using this one. Sawa. And so chimamangu atakangi nishike bagi. Don't just throw it because when you chop your meat, but these kids are so innocent. These kids are so innocent. No, napendanga watoto sana. By the way, mimi upenda watoi sana. They will tell you what is there. Kama mtoto anadanganya na ni mtoi, bado ni mdogo na anaanza kudanganya. Walai, huyo peleka approved school. Huyo atakuwa jambazi sugu. Huyo atakuwa Al-Shabaab. Ati mamangu atakangi nishike bagu yake. But then, hii topic iko fiti. And I like how teacher Cillah has handled the topic. Maze. I mean, handled too fiti. Juu kuna tu myths mingi, uongo tu mingi. Sasa cheki, my cousins, surely. Cousins mulikosea wapi. Adi mnadanganya watu hoi. Kwani, si ukwe tu frank na umambie, mbona mdanganya ati atashika mimba. Surely, kwani amtaki kuwafunza cousins, surely. What is that? Cousins! Hebu mstyle up bana. Ai! Ati, mwana mdanganye surely cousins kwa watoi wadogo kama. They need to learn. Ndio maana unapata, tunakuwa tuna shida zingine ndogondogo. Vitu watu wanafaa kujua wakiwa wadogo. Like, wanajua kama wamekuwa wakubwa. So, inawa affect. Unacheki vitu kama kutumia hizo ma concentrate whatever concentrate vitu kama kondiko bwana zinafaa kutumika, zinafaa kufunzwa watoto wakiwa wadogo, so that wakikuwa kubwa they know it, si kitu ya kuficha. But then kazi nsapo mlini let down kabisa. Mi class kama hii siwezi lala. Walai siwezi those class kama hii. Achana na hiyo class yetu yenye ulikuwa unapata kem triple and then lunchtime ni gideri. Hey! Na moja ko serious. Hadi hawezi kuambia anything. But then nimependa hii class. And then unapata kuna ama best wangu wili hiyo class anaita Peter na Joshua. Nimejotu walikuwa kwa window wakichungulia. Hizo tabia za uchikiness. Joshua, kanza huu Joshua, namjua vizuri sana. Kwanga kichwa ngumu hiyo class sana. Teacher Cillah, next time Joshua kikusumbua, utamleta kwangu ni mdiscipline. But then at his game se waku discipline watu. Adio, nimependa tu huu mode, teacher, mwalimu anafaa ku watu wa bonfire, you need to look for this teacher, mpeleke vacation, mpe trip manze, ako fiti kabisa, ni mode anafaa kufunza di international school, na kama ana TSC number, anafaa pewe, she deserves it, anafaa kukua kwa international schools, adi anafaa kukua bibi ya principal. Kwani hiko nini? Juu hizi skills watoto wa principal ndio wanafaa waelezwe zaidi. But then mwai realize watoto wa walimu na watoto wa polisi na watoto wa chief ndio husumbua kwa kijiji kushinda kila mtu. Hebu jiulize mbona kabisa? Hata unapata mtoto wa mlevi anakuanga straightforward na maisha cause anajua what is there. But unapata mtoto wa chief amefichwa, mtoto wa mwalimu amefichwa kwa nyumba 24/7 na hezi explore nje ajue what is happening. Anyway guys, thank you for your time. Until next time, ebu mniambia your favorite TikToker when you nataka ni react in the next video. Ndivyo tumeanza na tunaenda mbali. Au sio? Until next time guys, tunawapenda.